Mimi naokupa Mungu na sitima. Sikia kwenda huko. Lakini heshima yenye imeingia ndio mbaya. Na mpaka tuseme hiyo. Raila unapewa heshima. Mimi na kuheshimu kama babu yetu. Lakini si, mimi mturkana, mimi naongea kwa niaba yangu. Niliomba lini nitakutana na wewe nikuambie maneno. Kuliko maneno ya kusengenyana. Mimi nataka kukuambia sisi waturkana tulikupenda kama Yesu. Na wewe ukatuchukia kama shetani. Museimana ameangaika, wewe hujawahi pay nomination. Askulu huyu anatembea na wewe usiku na mchana, hujapay nomination. Badala upea askulu nomination unapea msichana yako. Hawa vijana wako na tabu. Wanataka kazi. Wangapi wao umepeleka kwa ofisi yako babu yetu? Sisi tunakupenda. Hatukuchuki, lakini tunalia kama watoto wako. Ruto. Tunapenda Ruto kwa sababu alipea yekwe edhuro kiti. Akapeana viti. Hata kama mulikunywa ya leo iishe. Mimi ningependa kuuliza kwa ofisi yako. Wewe utuandiki sisi. Wewe hakuna siku Muturkana amepata nomination. Wainua Muturkana, lakini kukunyisha watoto pombe hivi ndio mnawakunyisha. Mimi siokopi, mimi naokopa Mungu na sitima.